Mtazamaji wa TNG, hatimaye mchungaji Ezekiel Odero sasa hivi ni mchungaji huru, ameweza kuachiliwa baada ya kuwa zaidi ya wiki moja na nusu kwenye jela. And of course mengi atakuwa anafuatia hapa ni wafuasi wako wakifurahia. Nitakuwa na kupasha zaidi. Endelea kusubscribe kwenye TNG, tizama hii video. Jina langu ni Omache, nitakuwa na rejea na taarifa zaidi.